Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, we just received bad news. Kuna huyu demonya anajiita Maureen Wangui. Alikuwa tu na 29 years, guys. Na guys, depression is real. Huyu ni Maureen mwenye mnaona hapa kwa screen. Na wacheni niwaambie guys. Alijirusha pale River Nyamidi. Kabiroini village. Iko Gishugu sub-county. Alijirusha akiwa na mtoto wake wa 5 years. Imagine guys, huyo mtoto alikuwa amemfungilia hapa na shuka. Na ndio ajirusha kwa hiyo maji. Imagine alikuwa ametembelea shushi. Ukienda pale kwa TikTok yake, kutoka tu anze hiyo TikTok yake ni kama amekuwa in depression. Because vitu zenye alikuwa anaongea, alikuwa anasema, sijui tomorrow is not promised, sijui fake people all over. Alikuwa anasema hivyo. Kuna hii note yenye alikuwa ameacha kama ameiandika. But ukisoma hii nini, hii note yenye alikuwa ameandika, it will tell you all things. Na imagine unajirusha kwa maji yenye iko moving na unajirusha na mtoto wako, mtoto wako innocent. Alafu unasema umeteseka ya kutosha, umeteswa na your relatives, watu wenye wako close na wewe, umeteseka yani wamekutesa, umechoka, ati ukiacha mtoto wako pia atateseka. Alafu wewe una, yani after that guys akajirusha na mtoto. Yani hiyo kifo imeniuma guys, imeniuma. Imagine, naona nimeona watu wengi sana wenye wanamtusi kwa comment section. Na most of them are ladies, but let me tell you something. Hizi vitu zina exist. Nimewaambia Maureen Wangui alikuwa ameenda kutembelea grandparents. Na sasa we don't know what happened after kwenda kuwatembelea. Ndio sasa akatoka huko akaandika hiyo note na prrrr, paka kwa mto Kabiruini Nyamidi Gishugi County whatever, I don't know. Wakaenda wakajirusha, akachukua tu mtoto wake wa 5 years, huyu mtoto mwenye mnaona hapa, akamfungulia, akamfunga tu kwa mgongo vizuri na akaenda na mtoto wake. Na imagine she was a full medic. Ni according to me ni kama alianza na parents wakamuonesha ni kama wana shughuli na yeye, akaenda kueleza maybe grandparents wake, the same grandparents ni kama walikuwa wameshikana na wazazi wake. Juyu ni mtu, she was happy, anakaa tu mtu mzuri, a very beautiful soul. But mimi nataka kuambia guys, unaona hawa wenye munaita wazazi, kuna wazazi wengine ni wabaya guys. Watakupea tu stress. Like kuna wazazi wengine tu kazi yao ni kukaa chini, na ni kwa sababu mtoto wao wako kazi, hawataki kutafuta, hawataki hata kufanya kitu. Eh? Ni wewe kwa sababu uko kazi na mzazi alikuzaa, utume pesa za kulimisha, utume pesa za kupanda, utume pesa za kupalilia, uwanunulie lunch, supper, whatever, uwafanyie shopping. Eh? Na wewe imagine uko na mahitaji yako. Ama maybe alijirusha kwa sababu ya relationship. Maybe she got a very toxic man. You know nowadays man they are very toxic. Ama maybe ni nini? Alafu akajaribu kuongea na wazazi. You know guys, sometimes maybe unaweza pata boyfriend mwenye ako na do. Mwenye ako na do lakini akupendi, anakuonyesha madharau, eh? Na sasa wazazi waanze kukusukumia kwa huyo boyfriend. Na wewe upate, yes, you are there but you are not there. Upate stress zitakuwa, depression ikumalize. Na wazazi wanakusukumia hapo just because they want money. Hmm? Kuna wazazi wengine guys, they are very poisonous, they are very toxic. Wazazi wenye wamekuzaa, sio step, leave alone step parents, but your biological parents. Wenye walikutanisha babako akatoa tu eggs.
X chromosomes. Mamako na yeye akatoa X chromosomes. Zikaenda zika zikiswim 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 zikaenda zikapatana. Ukaformiwa. From zygote, zygote, foetus, hizo mavitu zote. Ukaformiwa. Your biological parents. Some of them, they are very toxic. Mimi, I've met a lot of people. They have told me a lot of stories about their parents. Na kweli ukifuatilia, unaona hii ni kitu ya ukweli. Na kama unaona kama ni mchezo, hata afadhali, unajua nyinyi munatusi ati Maureen munamwambia we rest in hell. Sijui kama ni mimi siwezi nikajitupa. Sijui kama ni mimi hata siwezi nika-include mtoto. Acheni niwaambie. Ni vile tu ujawai pitia. Aujui ni kwa nini alichukua huo mkondo wa na hata najua kuna wengi sana. Hata kuna wenye awakuji kwa limelight, wenye wamekunywa hata poison leo, wenye wamejinyonga leo, wenye wamejirusha kwa maji leo. Most of them, they are ladies, just because of stress na depression. Na saa zingine, it's all about family. Sasa munaenda kwa comment section, munaanza kushambulia mtu ni maiti already. Goja ile siku kitakuramba ndio utajua. Never judge, guys. Why are you judging? Na already ashaenda. Yeye ndio alikuwa anajua ile kitu yenye amebeba. Kiatu yenye alikuwa anavaa, anasikia yeye ndio alikuwa anajua vile hiyo kiatu inamfinya. Imemfinya, imemfinya mpaka she was very learned, guys. Huyu ni kama daktari, medic. She was a pro medic. Huyo mtu alikuwa na pesa, mtu wako na makemestri zake kadhaa. Huyo ni mtu amesoma, huyo ni mtu alikuwa anapenda manini, masomo. And to be being a lady, alafu upate wewe ni medic, is not a joke, guys. Lazima chemistry zote ukue una, ulikuwa unapasua, kupasua, kukwachua, kukwachua. Hakuna cha kupata ati C. Ni either A, B. C plus, ikienda sana. So guys, wacheni kumulaumu, wacheni kumulaumu. Not unless ujavaa hiyo kiatu yake, wachana na yeye kabisa. Wacha kublame maiti, wachana na mwili wa Maureen Gigi. Wenye munamwambia anaenda hell, it's only God who has the power to prosecute judgment. It's only God who has the power to lift up those who are down and to put down those who are up. Hii maneno mingi yenye naona kwa comment section, ati mumeenda kumshambulia. You never know. Hata wewe mwenye unawatch hii video, najua uko na depression juu ya wazazi wako, juu ya sisterko, juu ya brothako, juu ya your relatives, just because of your cousin, just because of your friends. And that's, guys, wajani niwaambia mimi before niende golf. Hey, my cousin wamenionyesha cha mtemakuni. My cousin, they are here. In Nairobi West Hospital. Na hata mimi hata wakuja wa watch hii video, mimi si waogopi, tupatane. Tupatane home, tunapatananga kila nini, kila mwezi, date one. Tupatane home, tu nini mangumi. Jeni niwaambie, my cousins, walikuwa hata sahi wako hapa Nairobi West. Na hata mimi niliwashinda kabisa. Hapo wote wenye wanafanya hapo, hata muende umuwaulize. Hakuna mtu mwenye, wote nilikuwa nimewashinda, guys. Wote nilikuwa nimewashinda. Lakini, wanajua huko mpaka washakuwa wenyeji. Lakini, guys, walikuwa wanashinda kuniambia, hakuna nafasi. Me, I'm a computer literate. I've done hospitality management. I'm done with pharmacist. Lakini, I'm done with secretarial management. Lakini walikataa. Mimi nilisomanga, nilikuanga 2015, nilikuanga na driving license. Lakini walikataa kuniorganizia.
I remember, I wish my mom was here. I remember calling my mom, nikimwambia aki mam, jaribu kuongea na kina kakuzo, mi nikiwaongelesha huwa wana ni blue tick. Imagine guys, wanaume my cousins wangu wanaume ndio at least walikuwa wanakuja kunitembelea, hata kama hawakuwa wanabeba kitu, but walikuwa wanapitia, wanacheck in, wananicheck, wananicheck kama niko sawa. But for the female one, hey my friend, nilipaonea chupu chupu. Nilipaonea cha mtema kuni, wacheni niwaambie mimi. Msinione ati nimefika mahali nimefika. Eti ni kama nimeamka nikajipata hapa. I've suffered. I wish my shoshu was here to explain it all to you. Kwanza my nini? Hey, nyinyi mnasema nini? Nyinyi ni vile tu hiyo siku sikuwa nafikiria mambo mengi. You can imagine guys. Nimesomeshwa, nimemaliza hiyo course. Mamangu anasema niende hii course. Ninaenda namaliza. Anti na yeye anakuja anasema niende hii course. Naenda namaliza, hakuna kazi. Hey, my cousin wanakula bata. Wanakula bata back to back, back to back. Nikiwapigia simu hata my friend, there is a time, wacha hivyo nafanyanga kuweka simu zangu flight mode. There is a time, wacheni niwaambie. Sikuwa hata napata hata ka missed call, hata ka please call, hata ka nini. Hey, nyi mnasema nini? Nyinyi hamjui maisha. Yani unaweza maliza hata hata miezi tatu, hakuna mtu ashai kukupigia please call, hakuna mtu ashai kukupigia simu. Unajiuliza kwani wewe uko planet gani? Uko planet Mercury, ni planet Venus, ni planet Neptune, ni planet gani yenye uko? Uko planet Earth kweli? We, mimi I've suffered. Muzinione ati nikikuja hapa siku ya leo, muone ni kama nimeamka from nowhere, Mungu akanibariki. Na hii ndio maana sitakangi mtu yeyote akicheza na Mungu. Mimi hata I wish God can come and give you my testimony, guys. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba. Aija. Na ndio maana mimi napendanga. Mimi si eti I have a lot of money, I have a lot of clothes, I have a lot of properties. No. Ati nikuwe na, nikienda nipatane na mtu nampea. Nampea. Mimi saa zingine najipatanga tu nikipeana kwa sababu Mungu na yeye amenibariki. Kuna mtu anauliza atatoa 5 bob wapi? Kama uko na 5 bob, kama mimi niko na 10 bob, mbona nisipee mtu 5 bob? Kama mimi najua kuvua samaki, mbona nisionyeshe mtu kuvua samaki? Ndio na sasa Mungu mwenye hako juu, mwenye halalangi, mwenye hako kila mahali, mwenye ananyeshanga mvua wabaya na wazuri, na yeye pia hanibariki, aone kazi ya mikono yangu, aone vile pia mimi napeana. Ndio sasa na yeye azidi kunipea, ndio nipeane, nipeane, nipeane. But when you are selfish, guys, hey, you are done. Yeah, when you are selfish, you are done. God will be also selfish to you. Mkono mwenye unapeananga umebarikiwa kuliko wenye unachukuanga. And no one has ever become poor by helping others. Mimi naambianga fans wangu hivi, tumepewa mikono miwili. Mkono mmoja ni wa kujisaidia, mkono mwingine ni wa kusaidia mtu mwingine. Kuna watu wenye hawana mikono, kuna wenye watu wenye hawaoni, kuna watu wenye wako sahi kwa mahospitali. Wanafanya nini? Wanatumia machine. Hiyo machine ikichomolewa hivi, they are done. Kuna watu wanatumia machine kwenda kwa choo. Kuna watu wenye wanatumia machine kukula. Wengine wanatumia machine kupumua. Wewe uko hai, uko na kila kitu, mikono, mapua, macho, mdomo, miguu, kila kitu uko nayo. What have you done to others?
ndio Mungu akubariki. What have you done to others? Saa zingine, guys, it's good to call your friends. Saa hii Kenya, kila kitu imeharibika, hakuna kazi, hakuna nini. Wengine hata hawana. Yani you guys, you need to be close to your friends. A genuine friend will always check on what a friend is going. Unapigia marafiki zako, unawauliza uko salama? Unataka nikusaidie aje? Saa zingine hata unawaita kwa nyumba yako, kama unajua uko na rafiki genuine, unamuita tu kwa nyumba yako, unamwambia hi, unaendeleaje, unaona vile yako. Ama saa zingine unamsurprise, unaenda tu kwake, unaona tu vile ako. So guys, wenye munasema oh, huyu ni mjinga, alienda na mtoto wake, we, kuna sababu as to why she decided to do so. Nyinyi amujui, kaeni kando na mutoke kwa familia za wenyewe kabisa. Nyinyi ng'ang'aneni na zile zenu, okay? So guys, I wish you all the best. May the soul, Mungu amuonekanie tu, aende mahali pema. Lakini sasa inafikianga mahali tunasema aende mahali alijichagulia. Kwa sababu mimi sijui, lakini ninaomba Mungu amweke tu mahali pema akiwa na mtoto wake. She has really suffered. Me, I was not there, but from the I can see it, I can feel it. She has really suffered. She was having a kid. She was a pro medic. I don't know what happened. She went to just visit her grandparents, and that is the note she left. I don't know why. Anyway, guys, subscribe to my channel, continue sharing, let me know what you think about it. Bye bye.